Assalamu alaikum, karibuni katika channel yangu mapishi Dida's Kitchen, na leo hii nimeandalia pishi la pilau ya chap. Na pilau yetu nimepika pilau ya nyama ya kuku ambayo ni tamu sana. Kama itakuwa umependa recipe hii, please usisahau kulike, comment, share, na kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubofya kengele ili usipitwe na video zangu wakati wowote nitakapopost, kwa sababu na post kila muda. Ingredients nilizotumia siku ya leo, kumradhi, nimetumia kitunguu saumu na tangawizi saizi ya kijiko kimoja cha chakula, majani ya giligilani kiasi ama dania, nimetumia hoho nusu, nimetumia carrot kiasi, viazi viwili, chumvi, mdalasini, karafuu ambao sijaziponda, nina jani moja la bay leaf, na mwisho kabisa nina bizari ya pilau saizi ya kijiko kimoja cha chakula, na nimetumia mafuta kupikia saizi ya vijiko viwili vya chakula. Nimetumia kitunguu maji saizi ya vitunguu maji viwili vya kiasi. Kuku nimekata vipande vinne peke yake, na mwisho kabisa nimetumia mchele saizi ya kikombe kimoja cha chakula. Chakula hichi nilikuwa nimejiandalia mimi pamoja na mtoto. Leo kama familia yako ni kubwa, basi double vipimo vya hivi nilivyotumia mimi. Kwa hiyo tutaanza kwa kuchemsha nyama yetu ili tuweze kupata supu ambayo tutaitumia katika kupikia pilau yetu. Ndani ya sufuria yako utaweka kuku wako, weka kitunguu saumu na tangawizi, na mwisho kabisa weka na chumvi, alafu koroga na uache kidogo, alafu mwisho kabisa utatia maji. Na nimesahau kuonesha niliweka black pepper, yani pilipili manga. Time hiyo kamera yangu ilikuwa imezima, samahani. Utakoroga ili vitu vyote viweze kushikana, ama ili nyama yako iweze kukolea vile viungo, alafu utaifunika na uache supu yako ijipike ama nyama yako ijipike. Na kumbuka, wakati huu hautakaniwi kuivisha hii nyama, kwa sababu nimetumia kuku wa broiler, basi nimepika kwa muda mchache sana. Lau kama itakuwa umetumia kuku wa kienyeji, basi unatakaniwa kumchemsha sana, kwa sababu kuku wa kienyeji huchukua muda kupikika. Kama unavyoona supu yangu iko tayari, nitaipua niweke kando na niendelee na process ya kupika pilau yetu. Ndani ya sufuria yako utamimina mafuta, na kisha utatia ile vitunguu maji vyako na utaanza kukaanga mpaka vitunguu maji vyako vitoke rangi ama vigeuke rangi na kuwa rangi nyekundu, yani ile golden brown. Kama unavyoona vitunguu maji vyangu viko tayari na havijaungua. Hakikisha hauviunguzi ama hauviteketezi vitunguu maji vyako, kwa sababu pilau yako itatoka ikiwa nyeusi na pia itakuwa kali. Utatia kitunguu saumu na tangawizi chako kile ambacho kilikuwa kimebaki, na utakoroga vizuri mpaka kila kitu kiungane ama kishikane. Tia carrots na ukoroge. Boga ama hoho, pilipili manga iliyosagwa kiasi, na mwisho kabisa utatia zile spices zako. Na wakati huu unafaa uwe makini sana katika utiaji wako wa chumvi. Mimi nimeongeza chumvi kwa sababu katika ile supu yangu sikuwa nimeweka chumvi nyingi. Kwa hiyo wakati huu niliongeza chumvi na nyingine nilibakisha. Koroga vizuri na uache vitu vyako vijipike kwa moto mdogo. Alafu utie ile supu yako, na mimi nimepata supu saizi ya kikombe kimoja. Kama unavyoona nitaongeza na maji saizi ya kikombe kimoja. Kwa hiyo katika mchele kikombe kimoja nimetumia maji saizi ya vikombe viwili, ama supu saizi ya vikombe viwili. Utachanganya vitu vyako vizuri, alafu utafunika ili viweze kujipika mpaka maji yako yachemke. Maji yako yakishachemka kama hivyo,
utatia viazi na utachanganya. Alafu utamimina ule mchele wako, na mchele wangu niliuosha na nikaumwaya maji, sikuuroweka. Lau kama mchele wako ni mgumu, basi utauroweka, na kama mchele wako si ule mgumu ambao ni lazima kurowekeka, basi haina haja ya wewe kuroweka. Mimi nimetumia mchele wa Sunrise na sikuwa na haja ya kuroweka, nimeuosha tu na kuendelea kutumia. Takoroga vizuri, kila kitu kichanganyike. Alafu tamimina ule kuku wako, kwa sababu kuku hakuwa ameiva, yani sikumuivisha ule kuku, nilimtoa ubichi tu ili niweze kupata ile supu. Nitamimina kuku wangu, alafu nitafinika na niache chakula changu kijipike kwa moto wa kiasi, yani nimetumia moto wa medium heat. Maji yakishapungua kama hivyo, utapunguza moto wako na uweke moto mdogo mdogo sana, ili chakula chako kiweze kujipika na kiweze kuiva vizuri. Kwa hiyo nimepunguza moto, alafu nitakoroga pilau yangu kiasi. Hakikisha unakoroga kwa utaratibu ili usiweze kuvunja vunja ule mchele wako. Utafinika na uache maji yaendelee kukauka kabla hujaendelea na process nyingine. Maji yako yakishapungua kama hivyo, basi utatia dania yako ama majani ya giligilani. Mimi hupendelea sana kutia majani ya giligilani mwisho, kwa sababu huwa inanipa harufu ile pilau yangu. Lau kama itakuwa wewe hupendi, si lazima. Tafinika na uache chakula chako kijipike. Imenichukua takriban dakika 10 mpaka chakula changu kukauka kuwa hivi, kutoka wakati nilipotia ile dania yangu. Na kama unavyoona chakula changu kimeiva vizuri. Wali wangu uko mmoja mmoja kabla bado hata sijauchanganya. Nitachanganya wali wangu na niupakue ili muweze kuona chakula chetu kilivyo. Ukichanganya wali wako hakikisha uko makini. Nitatoa ile jani la bay leaf, alafu nitaendelea na kuchanganya vizuri kama unavyoona, na pilau yetu ya kuku iko tayari. Unaweza kula pilau yako kwa kutumia kinywaji chochote, kupenda soda, juice, kitu chochote utakachokipenda wewe, hata maji ya baridi. Na uenjoy pilau yako wewe pamoja na familia yako. Kama unavyoona pilau yetu imetoka vizuri na wali wetu umetoka mmoja mmoja. Nimeandaa pilau yangu kwa kutumia pilipili, na kando nimeandaa kwa kutumia salad, kachumbari, na pilau yetu iko tayari. Kama itakuwa umependa pishi hili, basi please usisahau kujaribu, ama usisahau kulike, comment na kushare hapo chini. Na leo kama itakuwa umeweza kujaribu, basi usisahau kunitag katika Instagram account yangu @thedeliouskitchen. Asanteni kwa kuangalia video yangu, na asanteni kwa ushirikiano wenu mpaka hapa nilipofika. Na washukuru sana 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 wapenzi. Mpaka wakati wengine, kwaherini.